Mwenye kanisa anakuja, ako karibu kurudi. Na anakuja kuchukua walio wake, watakatifu. And I want to tell you, Yesu anataka watu watakatifu. The sacred sin will hinder you, will hinder you to heaven. Itakuzuia tu binguni. Hata nikupake mafuta namna gani hata hapa kwa madhabahu, utafanya nitoe jasho bure kwa sababu ya kile unafanya. Because that is a waste of time. Because when the blessing of God is coming, the sin bows that blessing inje. Back inaisukuma inje. Wakati baraka imekuja kutulia, dhambi inairusha inje. Men and women, and young men, and young women, Yesu anapenda utakatifu kabisa. Dedicate your body as a living sacrifice. Whether it's masturbation, whether it's pornography, whether it's sexual sin, or something that you are doing that unasikia ndani yako sio mzuri, Jesus is not happy kwa sababu ya lile jambo unalifanya. Hafurahi hata kidogo. Unaweza ombewa na watumishi wote na wahubiri wakubwa, lakini kile unafanya kimekuzuia. There was a strong voice ili ya kuambia repent, na unaona kabisa ni kukufa unakufa. Sin is death. Sin is death. Sin is death. Sin is death. The wages of sin is death. Why are you sinning when the grace is about? Kwani unafanya dhambi wakati neema ya Mungu ipo inadumu na imetufunga? Kuna wakati ambapo itakuwa imetoweka.